Na mamia waumini waliokongamana kwa ibada ya taifa wakizunguka mlima Kenya. Waumini hao kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili walifanya ibada katika eneo la Samson Kona katika kaunti ya Kirinyaga. Maombi hayo ambao hufanyika kila mwaka yalishuhudia uchache wanaokongamana mwaka huu kwa sababu ya changamoto za msambao wa COVID-19. Aidha, waumini hao waliombea umoja na utangamano mwema wa taifa hili kutukijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani. Mshirikishi wa waumini hawa akidokeza kuwa kadhalika wameombea hali ya uchumi wa taifa hili. Umuhimu wa maombi katika Kenya hii wakati ule ulianzishwa hapa hivi ni kuanzisha maombi wewe mwenyewe kwa nyumbani, unajiombea, unaombea familia, unaombea nchi. Na umuhimu wa maombi ni katika kujenga imani yako, maana tumeingizwa katika dini za kila aina. Wengine wanaenda huku, wengine wanaenda kule, lakini katika umuhimu wa hii maombi ni kuwa kutumiza mila zako na desturi na kuendeleza amani na kushikanisha wa Kenya, maana Mwenyezi Mungu ni mmoja.